Bado vuguvugu linazidi kuendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo kila mmoja ameendelea kueleza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa Mwita amesema ni kweli nimeondolewa kwenye nafasi ya katibu wa secretariat ya chama, na niwape faraja watu wengi ambao wanaamini kuwa mimi Julius Mwita nitakuwa nimeumia kuondolewa kwenye nafasi ya katibu wa secretariat ya Chadema. Sijaumia. Lakini pia niseme kuwa uwepo wa kundi la watiania la ubunge la G55 linasemekana kupinga vuguvugu la no reform no election halihusiki na mimi kuondolewa kwenye nafasi ile. Mimi nimeondolewa kwa katibu wa secretariat ya Chadema kwa sababu ya chuki binafsi, visasi, hasira, uchungu na vinyongo ambavyo vipo kwenye uongozi wa sasa wa Chadema. Kwa kipindi kifupi cha miezi miwili tangu Januari 21 ambayo nimekuwa nikitumika kama katibu wa secretariat, mimi binafsi niliishi kama yatima. Unaishi na watu ambao moja hawakuamini, mbili wanakutreat kama mtoto wa kambo usiyefaa kuwepo sehemu fulani kama umependelewa. Kama kuna mtu kaubeba hivi na hakustahili na huna uwezo kuwa hapo, niseme tu kuna namna treatment haikuwa sawa. Kuna kikao cha kamati kuu kilifanyika Machi 10 na 11 zilipotoka picha mtandaoni baada ya kikao kile nilitukanwa sana na kuitwa msaliti. Sababu tu ni kwa vile nilikuwa kwenye uongozi uliopita wa mwenyekiti Freeman Mbowe. Ameandika Julius Mwita aliyekuwa katibu wa secretariat ya Chadema, mkuu wa mafunzo na mkuu wa tathmini na ufuatiliaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa haya yanazidi kuendelea kuibuka kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, ambapo kila mmoja anatamani kuweza kuona je, nini ambacho kimekuwa kikiendelea kutokea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hebu nikisome comment za wadau mbalimbali namna ambavyo ameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho amekiandika. Ndio wanasema Chadema ni taasisi ya siasa ya kimapambano. Kwa hiyo inahitaji kuweza kuona kila mmoja anapigania. Mwingine anasema kwamba mnafanya usaliti na kuhujumu chama, mkiguswa mnasema chuki. Nani awachukie? Mnahujumu chama hadharani na mnataka muachwe. Kuwa na nafasi ama yoyote ile kwenye chama sio kuwa wewe akili kuliko wengine. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.